Na najua kuna hizo habari kwa magazeti na maredio. Lakini tuko Azimio. Na najua ile kazi ya kuchagua muombeaji mwenza, ile itaendelea, haijakamilika. Hiyo ingine mnaona ni majina ya radio, majina ya TV, majina ya magazeti. Lakini sio hao wanachagua. Unafikiria ndio wanachagua? Kama ni wao wangekuwa wamechagua zamani. Kwa sababu wako na yule wanataka, lakini sio wao wanakuwa na kura. Kwa hivyo tutawasikiza, tuendelee, alafu tumpe viongozi, kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga, wakishikana na rafiki yake Uhuru Kenyatta, waamue yule atabeba, yule atasaidia engineer Raila Amolo Odinga kutafuta kura, yule anaitwa muombea mwenza. Hiyo haitafanyika kwa magazeti ama kwa marendio ama wapi. Na mimi nawaamini wako na utaalamu wa kutosha wa kuzagua yule ataweza kuwasaidia hiyo kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo tuwe na utulivu, tuvumilie.